ni mbunge wa Dagoretti North kule Nairobi. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ni mkaaji wa constituency yangu. Mimi ndio mbunge wake. Tumekuja hapa leo kuabudu pamoja na nyinyi. Na nafurahia kwamba wiki mbili zilizopita kule Oyugis, sisi, mimi kuzaliwa, nimezaliwa kule Kisii. Na unajua katika nchi yetu hii ya Kenya, kando na kabila zingine zote, kuna kabila mbili ambazo zinaaminika kwa biashara kubwa katika nchi yetu. Ni Wakikuyu na kina nani? Na Wakisii. Sisi katika Nyanza mzima, Wajaluo, Wakuria, Wakisii, tuliamua kwamba watu wote wa ODM na Jubilee, tuliamua kwamba tumeshikana pamoja na tutatoa candidate mmoja ambaye tutaleta huku mountain kuja kutembea na yeye. Sio mwingine, ni baba Raila Amolo Odinga. Mimi nataka niseme mambo mawili peke yake hapa mlimani. Unajua, nimeona watu wakiongea na machungu sana. Kama mliona jana kule Nakuru, watu wanaongea na machungu asifu kuna kitu ambacho kitapotea kama hawezi chukua uongozi. Kwamba you are playing with fire. That's what they are saying. Simliona? You are playing with fire. Kama mnaweza tisha Kenya, Uhuru hajaondoka ofisini. To assume kwamba Uhuru ameenda, ni moto gani mnataka kutuonyesha? Kanisa, Bishop amesema vizuri sana hapa. Unajua Biblia inasema kwamba tusameane mara saba, mara ngapi? Mara sabini. Na ile dhambi kubwa kamanda amesema mheshimiwa Raila Amolo Odinga alifanya ni kwamba alisimama akagombea kiti na pamoja na Uhuru. Hapa dada yangu Wangari, simulisimama watu wawili? Yule mwingine kweli uko na shida na yeye? Hauna shida na yeye. Nataka tuulize ndugu zetu wale wa Tanga Tanga kwamba Kenya ni yetu zote. Na hii uchaguzi itakuja, tutafanya, tutamaliza. Tuendelee na biashara zetu na nchi yetu. Lakini muache kutisha wa Kenya eti tutaona moto. Tumepitia mengi na hatuwezi kubali kwamba tuende hiyo njia. Sisi kama vijana, nchi hii itatubaki na sisi. Mungu akipenda, Raila Amolo Odinga akiwa rais, mimi niko na karibu miaka 62 sasa, ndio nikufe mwaka wangu wa 100 kama Yesu hajarudi. Nataka niseme hivi, siku ambazo zitakuja tutakuwa sisi ndio tunakuja kuuliza wazee hapa kwamba sasa na mimi kwa sababu niko Nairobi, wacha nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwa hivyo tunaomba kwamba sisi tuwe watu wa moja. Bishop, lazima tukemee dhambi hii ya chuki ambayo imeanza kupandwa Kenya. Kwa vyovyote vile, hatutaki vita itokee kule Rift Valley, eti watu wanatishwa huku mountain. Sisi Nairobi haina shida. Sasa Jubilee tumeshikana pamoja na mtaona Nairobi tutachapa 17 Ilale. Na sisi majenerali tukiwa tutahakisha kwamba hakuna, unajua ile tofauti kidogo tuliyokuwa nayo sasa mheshimiwa Uhuru Kenyatta aliposhikana mkono na baba, sisi tunajua kwamba nchi yetu itakuwa mzuri. Msitishwe. Ninyi watu wa mountain, sisi lazima tutashikana pamoja kwa hii shughuli.